siri. Masiri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko ukatili, mausiano magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Karibu. Wewe, umefuata nini kwao? Na nani amekuonyesha hapa ninapoishi? Yaani sote wawili hatuwezi tukakaa tukaanza kulaumiana. Nikiwa kama mama, lazima nitimize wajibu wangu kwa mtoto wangu wa pekee ambaye ni wewe, Grace. Grace. Kipindi chote tulipokuwa tumepotezana, wakati kila mtu ana maisha yake, na mimi sikujua kama wewe uko na siri. Alaiti kama tungelikuwa tunajua sote wawili, sidhani kama kuna mmoja tu alikukosea mwenzake. Sidhani. Na hicho ndio kimepeleka tumekaa na chuki kubwa sana baina yangu mimi na wewe. Sasa kitoto za zamani. Sasa unataka kumlisha chekechea. Unajua pombe kama hizi. Kipindi kile nimeenda kutembelea nchi ya Mexico. Mexico kuna sehemu moja kuna baridi sana. Kwa hiyo wanapenda kunywa pombe hizi. Alafu pombe kama hii wewe huwezi kutumia. Unakojua unapenda kujaza eh. Sasa nikujazie wapi? Kwa nini umekuwa ndoo? Alafu mimi nimekuwa maji eh? Hebu ngoja nikuweke kwa hiyo. Mke kwa kuvaa wewe. Unajua kuvaa wewe mama wewe. Yaani kama hiki viwanda vinatengeneza nguo kuangalia wewe unakuwa. Sasa sikutengeneza vizuri hapa hivi bado. Sasa wewe shida ukishasifiwa tu ni kosa.
unanishusha bwana bado. Kwani uliniomba nikutengeneze? Mimi sio nimekuona. Kwenda zako. Sio ingia ndakwa mpeza nyumbani. Huku sitaki mtu akuone. Acha mimi. Hapo sitaki kuwa na mimi ubize na simu. Acha simu pembeni. Simu tumenunua kwa pesa hii. Lakini haitakiwi simu kukontrol. Napata muda wa kukaa na wewe kuongea. Wakati mwingine mimi nyumbani nachoka. Wewe unafikiri siku zote tutakaa nyumbani tu mama? Siku mita tostina? Unaongeza na kupunguza. Hiyo nimeipenda. Lakini nikwambie kitu bebi. Katika maisha wanasema kutafuta pesa kwa bidii ni bora zaidi. Kwa sababu ni message ya kazi, sio mbaya. Unaona? Maana wahenga mtaani huwa wanasema hivi. Ukiwa na pesa alafu ni mrefu unaitwa tall. Lakini kama huna pesa alafu ni mrefu unaitwa ngongoti. Sasa mimi na urefu nafikiri kwa nini ndafly mtu aniite ngongoti? Ndio maana tunatafuta pesa kwa bidii. Sehemu kama hizi ndio chimbo kutoka nikupeleke wapi? Chimbo lakini mimi nipo hapa na kuna baadhi ya watu zangu wanasubiria. Kisha maliza kinywaji changu tuondoka. Okay. Sawa pia. Okay. Sawa. Sina kawaida hiyo. Sisi watu wa Mbeya tukipenda tumependa. Yaani sisi watu wa Mbeya baby, tukipenda tumependa. Alafu na stick na huyu. Mke wangu mzuri huyo. Kota na shepu. Ayayayay. Mai ni mwana kumwona mama pele siane. Umefata nini hapa? Sasa basi. Grace ni mtoto mdogo sana, sana, sana. Uwe nyumba yunga wako mkanae. Amekuzidi miaka 35. Sidhani kama ni mtu ambaye ni sahihi kwa kukua kwa naye. Mimi kilichonileta hapa mtoto wangu ni kushauri tu. Lazima nitafute mtu ambaye anaweza kuzaa na wewe. Nikatengeneza familia. Ambaye kijana kuliko yule mzee. Na ukiacha uzee wa Mr. Yombayomba, still bado Mzee Yombayomba hawezi kukuzalisha wewe. Na hilo wewe unalifahamu. Kwa hiyo huwezi kuwa na mtu ambaye huwezi kuwa na familia baadaye. Grace, nimekushauri tu. Ukiona ni sahihi kwako, basi kaa nalo kichwani kwako. Na la kama ukiona kwamba huyu mama anaongea bla bla, huyu mama sijui nini, japokuwa ulisha nikana kwamba mimi si mama yako, ni sawa. Lakini mimi najua wewe ni mtoto wangu. Lazima nikwambie pale ninapoona unakosea. Pale ninapoona unapotea. Nishike kama unahitaji ushauri wangu. Na kama huhitaji,
hakika umemaliza? Yes. Na hicho ndio kilicho ambacho nilikuwa naangaika kila siku na kufuatilia nyendo zako zote nijue unaishi wapi. Na namshukuru Mungu nimepajua. Na ndicho kilichokuwa kimekaa katika moyo wangu. Nimepajua na nimekuja ujumbe kufikishia mwanangu. Mtima wa moyo wangu. Ushauri wangu unakufaa Grace, niende hapa. La, kama haukufai matatizo. Baba yako akinikuta hapa. Baba yako akinikuta hapa na kile kimguu chake cha kuku. Itakuwa patosha, umeelewa? Achana na habari za baba. Nimekuja hapa tuzungumze mpenzi wangu. Sitaki kuzungumza na wewe. Okay, naomba utushie kwanza. Wewe tena utakuletea matatizo, si ndio? Matatizo gani? Mimi sitaki kuwa na wewe, nilikuta. Nakupenda. Mimi sikutaki sasa, unanazungusha nini? Chaka mama. Nilikutongoza kwa bahati mbaya mimi. Tuongoze kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, mimi nakupenda mpenzi wangu. Please Benja, nisikilize. Naomba nafasi Benja, nikuonyeshe. Mpenzi wangu nakupenda, please. Yaani hata kama unipe mitihani gani nitafanya. Sikiliza kwa kile kitu. Hapa ni sehemu ya biashara. Naomba tuheshimiane. Sikiliza. Sasa sehemu ya biashara nani anatuona mtu na mpenzi wake? Mimi nina mwanamke wangu, siwezi kuwa na wewe. Umesikia? Na mwanamke wangu kilopata siwezi kuwa na wewe. Nafahamu. Eh, basi kama unafahamu basi. Benja please, nipe nafasi. Sitaki. Unanilazimisha? Benja, mimi nina kasoro gani Benja? Na mapungufu gani Benja? Hata kama ulikuwa unaniongopea Benja please, nipe nafasi nyingine kama. Wewe well, usitaki bana, usinishike bana, sitaki. Yaani yaani ungekuwa unaona moyo wangu jinsi gani unateseka juu yako. Bana mimi sitaki bana. Mbona? Ni kwenye huruma kisa nini bana? Usinitoe bana, sitaki mimi. Ni yani nitakuvumilia siku zote. Penda. Mbona nifanyia hivi? Nina hisia. Sitaki. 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 Mbona elewi? Unajua wewe, wewe kala. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nimeshakwambia kwa sauti. Naomba sitaki unisumbue hapa. Umesikia? Mimi kama nilitakiwa nafasi ya kuwa na wewe, mimi nilikutongoza kwa bahati mbaya na imekuwa sivyo, basi ibaki kuwa sivyo. Mimi na sitaki bana. Acha kama niwe bahati mbaya. Sasa wewe unataka mimi niondoke hapa, si nikuchie wewe tu. Hebu ondoka basi. Nikufikirie nini? Bado una nafasi kwa nakupenda. Naomba nipe chance, please. Wanawake viganganizi, huu kiganganizi. Mwanamke unaambia sikutaki, ondoka, bado anang'ang'ania? Kwani sikuna wanaume wengine mtaani huko wapigia kibao? Thank you.
Sasha, mbona sielewa yaani chuo hicho nitumia? Hiyo nimetumiwa na namba geni, mimi naambia nikupigie mtu anataka nikutumie wewe. Alafu ameshanitumia na mimi nimefuta kwangu. Sasa ni sara hii sasa. Vipi bwana? Sasha, Robin ananisaliti mimi. Tena ananisaliti kwa dokta wangu ambaye yani nikienda hospitali ndo naye anishughulikia kweli. Unanisaliti kwa Dr. Susan. Mimi sifai, umeona utafute Dr. mwenzio ili mtibiane vizuri, si ndio? Alafu mtu ambaye mimi nikija hospitali ndo naye nihudumia. Madhaifu yangu mimi unayapeleka kwa mwanamke wako. Unaniona mimi sifai, si ndio? Sijasema hivyo. Unaniona mimi sina akili. Unanisaliti. Mpisha kwa kina Susan wako. Nani? Eh? Nakuomba. Nakupigia magoti mke wangu. Naomba usiondoke. Nakuomba unisamehe mke wangu. Nisamehe. Baki na Susan, nipishe huko. Please, Vivian. Vivian, usiondoke please. Ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby. Ni machozi kutonalia, punguza wivu mama. Mina kupenda sana, wanatutenganisha jamaa. Ila, weno chaguo langu. Chaguo langu. Oh, who's out?
kosa tumombiwa binadamu. Na vyo kuitaji kwangu na umuhimu. Makosa tumombiwa binadamu. Na vyo kupenda kwangu na umuhimu. Jamani, hicho ni nini? Naomba nisogeze microphone. Yes. Pige makofi jamani. Naona hivi. Siri zinatofautiana.